huku mnamo Agosti tarehe 8, lakini hapo kesho mchakato kupata tiketi ya chama cha Jubilee kwa wagombezi mbalimbali utaweza kuendelea kwa njia iliyo sambamba kama walivyosema maafisa wa bodi ya uchaguzi katika kaunti hii. Mimi ni Mashirima Kapombe, endelea kutegea KTN News ili tuweze kukupatia taarifa kamili kuhusiana na yanayojiri hapa katika kaunti ya Nyeri. Moja kwa moja mtazamaji, sasa tuelekee katika kaunti ya Bomet kule ili tuweze kupata kusikia kutoka mwanahabari mwenzangu Kaemba ambaye yuko kule, atakuwa akituletea taarifa za moja kwa moja kuhusiana na maandalizi kuanza siku ya leo. Hali iko vipi ndugu Kaemba? Kijibaridi na vile vile mvua inaendelea kunyesha katika sehemu kadha jimbo hili la Bomet, lakini kuhusiana na maandalizi ni kwamba mambo yako sawa kama sahani na kawa, na hapo kesho basi itakuwa ni kukitifua kivumbi ambacho awali kingewashirikisha mafahali watatu akiwemo gavana wa Bomet Isaac Ruto iwapo angelisalia katika mrengo wa Jubilee ama chama cha Jubilee, lakini haikuwa hivyo na sasa yanabakia makabiliano baina ya naibu spika wa bunge la kitaifa Daktari Joyce Laboso na aliyekuwa mbunge wa Konoin, hali kadhalika waziri msaidizi Julius Kones. Majira ya saa 10, saa 11 kumekuwa na shughuli mbalimbali. Tunafahamishwa kwamba kwa sasa Joyce Laboso anaendelea kufanya mikakati na kundi lake ili kuhakikisha kwamba pengine jinsi ambavyo wamefanya kampeni ya kutoa tiketi ya chama cha Jubilee na fuadafu nyuma nyumbani kwake, tutakuwa tunafuatilia baadaye tujue atakuwa wapi majira ya saa 3 pengine kati ya taarifa zile. Dr. Julius Kones dakika chache zilizopita amekamilisha mkutano wake katika mji wa Bomet ambao ndio makao makuu ya jimbo la Bomet, wote wakijua kwamba hapo kesho itakuwa ni pambano la kukata na shoka, kwani iwapo atakaye mudu kupata tiketi hiyo basi atakuwa tayari ni kana kwamba ameweza kushikilia kiti cha ugavana japo kwa mkono mmoja, kwani iwapo atashikilia kwa mikono miwili tarehe 8 Agosti